Leo niko na furaha kubwa sana. Naona nyote mlioalikwa mmeweza kujifikisha mahali hapa, na mimi nasema ni asante sana. Nashukuru serikali kwamba tumefanya mambo mawili matatu, isipokuwa wengine wanaona ni kama hakuna kitu tumefanya, lakini ukubavu hatushindanilii nayo, hiyo ni upuuzi tu. Unajua kuna binadamu haridhiki na mambo watu wanafanya. Tumejenga SGR, ndio hiyo imeanza uchukuzi kutoka Mombasa. Tuko na mahospitali tumejenga, tunaendelea mzuri, vitu za kutengeneza kupima kansa.